Habari ya wakulima. Leo nina furaha kwa sababu nimepata mori ama ng'ombe mmoja wangu mwenye nilikuwa nimenunua kwa bei ghali amekuwa na joto, yani anaitisha mbegu. Na jambo la kwanza wakati umepata ng'ombe ameitisha mbegu ni unafurahi ya kwamba baada ya miezi 9 utapata ng'ombe mwingine. Na leo ningetaka tufuatilie hii ng'ombe yenye nasema nimefurahi kwa sababu yake. Nilinunua kutoka kwa one of our Reed Farmer member, na kwa hapa na najua nilinunua huyo mtama kwake. Lakini wakati nimnunua alikuwa na miezi 14. Na nikaona si vizuri kwa sababu kiwango cha weight yenye alikuwa nayo hakikuwa kimetosha kuweka mbegu. Na basi diposa nikafikiri wacha nimuongeze weight kidogo na nione kama ni kweli ataitisha mbegu. Na ni kweli baada ya kumuongeza weight kwa kadri miezi 2, ikifika mwezi wa 3 akaitisha mbegu na tulimpea mbegu last week. The reason I have decided to share this is because there are many farmers ambao hawajui mtama anafaa apewe mbegu akiwa na kiwango gani ya ama miaka gani ama miezi gani ama umri mgani. And when I'm talking, naongea mambo kama mimi ni mkulima, so naongea kama mkulima. Siongei kitaalamu sana, lakini wataalamu pia wanaweza nikosoa kama nitakuwa nimekosea. Jambo la kwanza, wakati unapopea ng'ombe ile mbegu lazima iko na weight yenye imetosha kubeba. Hiyo ni kutoka kilo 180 mpaka kwenda juu. Hapo diposa unajua. Lakini wakulima wananiuliza swali, utajuaje weight ya ng'ombe iko aje? Kuna ule mshipi ambayo tunapima ng'ombe, unapitisha hapa kwa kifua, inaenda mpaka juu. Wakati unaangalia mahali nakwambia hiyo ng'ombe ako na weight gani. Pia hiyo mshipi lazima wakulima wajumuike, waajibike, waweze kununua. Jambo lingine ni health ya ng'ombe. Lazima uangalie ule ng'ombe hana minyoo. So prior to my 14th month nilimpea dawa za minyoo. Ndio hata kama nitampea the next 3 months hata kuwa na shida, kwa sababu bado ile mimba haitakuwa imekuwa complicated, kwa sababu itakuwa pia changa. Ningependa kuambia wakulima kitu kingine. Wakati unapoita daktari ape mbegu ng'ombe wako, ni vizuri ujue ile joto ilianza lini. Hii inasaidia nini? Wakati daktari anakuuliza zile maswali ni kwa sababu anataka kufanya masaa. Kwa sababu tumejua ya kwamba wakati unapatia mbegu wakati joto bado liko juu zaidi, tumepata ya kwamba tunapata ng'ombe anazaa dume kila wakati. Lakini ukaweza kugoja mpaka masaa iende, daktari akuambie ile atakuja ile masaa, ujue unaweza bahatika, kwa sababu kama masaa imekaribia 18, uwezekano wa kupata mtama ama ng'ombe kike iko juu zaidi. Please, tuendelee na masomo. Mimi ndiye mkulima wenu Reed Farmer Limited ama governor, na tutaendelea kuangalia vile ule mtama ataendelea. Asanteni. Wale wanataka kuanza kilimo, nipigieni simu 0715124053. Leo siongei sana mambo ya Super Napier, juu wakulima wengi wamepanda na bado tunaendelea kupanda. Na mkumbuke ya kwamba wakati sisi tunapanda Super Napier, we don't count the cutting. We look at the portion yenye tunakupandia. Kama ni half an acre, we operate it ama tunaichunga mpaka 2 months, tunaona ya kwamba kweli it has established. So whether we have planted 2500 cutting for a half an acre, zingine kama nusu zipotee, ni juu yetu tukuje tufanye replacement without cost. So saa hii hata kama ni eka 10
zote tutakupandia, na wale ambao wanaweza kuwa wako na shida ya kifedha, tuko na our way of portion of payment. Ile ni kusema eka ni moja, mvua inanyesha, tunapanda yote, wewe unalipa mdogo mdogo kulingana na vile tutakuwa tumeagree as we continue monitoring your farm. Thank you comrades. I'm yours governor, na bado tuendelee na kazi.